hiyo watu wanaitwa politicians, kama Raila, kama wakina Mudavadi. Hawa ni wale watu ambao walianza politicians kitambo. Kwa hivyo tusikae hapa kwa kusema tunapenda fulani hatupendi fulani. Sisi tuko hapa ni watu wa jua kali, kwa sababu kazi hakuna, na tusikae hapa kutafutana maneno wala kukosana. Tupendane kama ndugu. Bwana Ruto, ulifanya mzuri kuweka watu pamoja ili Kenya kuendelea mbele. Lakini shida ambayo inaenda kutokea sasa, inasemekana kwamba wale ambao wameingia kwa serikali sasa wameanza kuunga mkono hiyo mabili tulikuwa tunakataa. Chakula tuko nayo, lakini pesa kununua ile chakula hakuna. Kazi ya wa vijana kufanya hakuna. Hakuna. Watoto wa kurandaranda mitaani wamekuwa wengi. Hasira imekuwa nyingi kwa watu. Tulikuwa tunaomba serikali muangalie mwananchi wa kawaida. Bwana Ruto, uchukue ama Gen Z wale wamesoma, wapatie kazi. Wawache kuhangaika. Raila ni kiongozi. Na ni kiongozi wa zamani ambao tunaangalia. Na tunataka pia waungane na hawa kina Oparanya. Hii mambo ya uwizi kwa bunge, wasiende kuiba huko pesa ya mwananchi. Wanabunge oye! Oye! Mimi kwa majina naitwa Wilson Tuti. Nafurahi kuwaona. Na mimi ni mwanachama wa hii bunge la mwananchi. Kile kitu kiko, nataka tukae kwa amani, tupendane. Na tukipendana tutaweza jua Kenya nchi inaenda namna gani. Alafu ya pili ni kusema ya kwamba hiyo watu wanaitwa politicians, kama Raila, kama wakina Mudavadi. Hawa ni wale watu ambao walianza politicians kitambo. Kwa hivyo tusikae hapa kwa kusema tunapenda fulani hatupendi fulani. Sisi tuko hapa ni watu wa jua kali, kwa sababu kazi hakuna. Na tusikae hapa kutafutana maneno wala kukosana. Tupendane kama ndugu. Yangu ni ya kusema kwamba Bwana Ruto, ulifanya mzuri kuweka watu pamoja ili Kenya kuendelea mbele. Lakini shida ambayo inaenda kutokea sasa, inasemekana kwamba wale ambao wameingia kwa serikali sasa wameanza kuunga mkono hiyo mabili tulikuwa tunakataa. Sasa saa hizi ni kuonekana ya kwamba maskini kama sisi tutaendelea kupata shida. Tulikuwa tunaomba ya kwamba kama serikali mfikirie muone vile vijana wataishi. Kuna watu wanateseka, kuna watu hawana kazi, kuna watu wajui watafanya nini. Wengine wako hospitali, wengine walipigwa matiagas, wanateseka. Wengine wako mojari, hawajulikani wazazi wao kama watawapata. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuangalia wananchi, na watu waweze kupata kazi, wapate ajira, waweze kujisaidia. Kama hii hapa Nakuru, sisi kama watu wa Manyata, bunge la mwananchi, tunakaa na tumeona ya kwamba Nakuru chakula tuko nayo, lakini pesa kununua ile chakula hakuna. Kazi ya wa vijana kufanya hakuna. Hakuna. Watoto wa kurandaranda mitaani wamekuwa wengi. Hasira imekuwa nyingi kwa watu. Sasa tulikuwa tunaomba serikali muangalie mwananchi wa kawaida. Bwana Ruto, uchukue ama Gen Z wale wamesoma, wapatie kazi, wawache kuhangaika. Na tunaomba ya kwamba mkiwa mumeshikana na Raila muweze kusaidiana ili nchi iweze kuinuka, kwa sababu Raila ni kiongozi, na ni kiongozi wa zamani ambao tunaangalia. Na tunataka pia waungane na hawa kina Oparanya. Hii mambo ya uwizi kwa bunge, wasiende kuiba huko pesa ya mwananchi, walete pesa mashinani. Hawa watu wote ambao wanateseka waweze kupata kazi. Kwa hivyo yangu ni machache, na nikimalizia yangu ni kusema bunge la mwananchi oye! Oye! Bunge la mwananchi oye! Oye! Nashukuru tuko na president wetu hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Mokora. Kwa hivyo wale wamjue pia mumjue, na Mungu azidi kuwabariki. Asante.